Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Leo nataka nizungumze kwa habari ya kuelewa thamani yako, au understanding your standards. Understanding your standards, au kuelewa thamani yako. Sasa tuanzie hapa. Unaweza ukaheshimiwa kulingana na thamani ulionayo. Mfano, kwa namna moja au nyingine hauwezi ukakuta wewe ni mgeni rasmi umealikwa mahali, alafu ukafika kwenye eneo la tukio, alafu ukakuta wamekuwekea siti ya nyuma. It's obvious tunategemea kukukuta umekaa siti ya mbele, lakini pia tunategemea kukuona umekaa high table ambako kuna huduma zile za first class VIP, kwa sababu wewe ni mgeni wa heshima. Wewe ni mgeni wa heshima ambaye manake watu wote sasa wanakuangalia wewe. Kwa lugha nyingine, bila uwepo wako wewe sherehe haiendi, maana wewe ni VIP. Bila uwepo wako wewe, kuna baadhi ya huduma watu wengine wanaweza wakakosa kwa sababu tu wewe haupo. Hiyo ndio dhana ya mtu ambaye ni wa heshima, mtu wa thamani. Kwenye sherehe mbalimbali huwa kuna watu wanaitwa VIP, very special person of people, au tunawaita wengine wageni rasmi, kwa maana ya kwamba yeye akiwepo ndio sherehe inakuwa validated, inakuwa valid. Asipokuwepo sherehe inakuwa haiko valid. Sasa cha kushangaza sana, Mungu wetu ametuweka katika thamani ya juu sana, lakini kuna watu mpaka leo bado hawajaelewa huu mchezo, hawajaelewa hii business, hawajaelewa hii biashara. Bado wanaishi kwenye very low life, they are living very low life. Wanajidharau sana, wanajiweka kwenye maisha ya chini sana, wakati Mungu amewapa thamani ya juu kuliko maelezo. Ukisoma kwenye hiki kitabu nilichokisoma Yohana 3:16, na leo tutaenda kuchambua hiki kitabu peke yake, sitakuwa na maandiko mengine mengi. Nataka nikuchambulie tu kwenye hili, yani nataka tuchambue in details kwa pamoja kwenye hili andiko, alafu utakuja kuelewa wewe una thamani gani. Angalia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa tunaanza jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujifunza kwenye hili andiko. Jambo la kwanza ni upendo, thamani ya upendo kutoka kwa Mungu. Tunajifunza thamani ya upendo kutoka kwa Mungu. Kitu ambacho unakipenda mara nyingi utakithamini sana. Mtu ambaye unampenda huwezi kuvumilia kuona analia kwa sababu amekosa mahitaji. Mtu ambaye unampenda huwezi kuvumilia kumuona anapata misukosuko alafu kanyamaza kimya. Sasa pata picha, kama wewe mtu ambaye unampenda, hata mchumba wako tu au mke wako au mume wako yule unayempenda, au watoto wako unaowapenda, ukiona wanapitia misukosuko yoyote, hata tu akiwa anaumwa, moyo wako hautulii. Moyo wako unawaza, nifanyeje ili nimfanye huyu mtoto wangu awe na amani? Nifanye nini ili kusudi nimfanye huyu mtoto atulie, ili mtoto aridhike, ili mtoto awe na furaha? What should I do ili mtoto awe na afya njema? Unajishughulisha, hauwezi kutulia kama yule unayempenda kwa dhati anapitia misukosuko. Sasa kama hatujui, kwa taarifa yako, kama hujui, Mungu anajishughulisha sana na maisha yako. Anajishughulisha sana na hali yako ya kisaikolojia ulionayo. Anajishughulisha sana na mambo yote yanayokupatia stress. Anajishughulisha sana na well-being ya maisha yako. Anajishughulisha sana na maisha yako kama haujui. Anajishughulisha sana na ndoa yako kama haujui. Anajishughulisha sana na future yako kama haujui. Anajishughulisha sana utakula nini, utavaa nini, utajisikiaje kiafya, utalalaje, watoto wako wataendaje shule, utakula nini kesho, utafika wapi, utajengaje, utakuwaje na maisha bora, utakuwaje na huduma bora, utakuwaje na familia bora, utakuwaje na hali nzuri ya kiuchumi, utakuwa. Hayo yote ndiyo konsani ya Mungu. Kila siku ya Mungu, kila siku unapoamka, konsani ya Mungu ni hivyo. Kwenye kitabu cha Mathayo anaposema kwamba angalia ndege wa angani hawapandi, hawavuni, lakini Mungu anawalisha.
Tafsiri yake ni kwamba Mungu anajishughulisha sana na maisha yako, amekufanya wewe wa thamani sana, lakini shida ni kwamba shetani anakunong'oneza kwenye masikio ujione kwamba wewe ni kama mtoto aliyetelekezwa ambaye akilala hana mtu anayempenda. Kwa hiyo akilala, akiamka anatakiwa kuanza kufight kutafuta chochote kitu. Ni wale watu wa kijungujiko, yani watu ambao akishakula leo kuhusiana na mlo wa baadaye hajui. Yani umejiweka kwenye thamani ya wale watoto wa mtaani ambao hawana future, ambao hawajui kesho kukicha wataamkaje, watakula nini. Lakini nataka nikwambie mpendo, Mungu anajishughulisha sana na maisha yetu kwa sababu anatupenda. Sasa Mungu anaposema aliupenda ulimwengu, aliupenda kweli kweli. Yani aliupenda kweli kweli. Aliupenda kweli kweli. Alitupenda kweli kweli. Na ukishapenda unakuwa kama mwenda wazimu. Yani ukishapenda, wanasema mapenzi ni kama wazimu. Yani ukishampenda mtu utamani kuona yule mtu, unakuwa kama mtumwa wake. Yani utamani kuona yule mtu kwa namna yoyote ile anapitia hali mbaya. Sasa hizo ni zaidi ya standards ambazo Mungu anatufikiria sisi. Kuna namna Mungu akikuangalia na kuhurumia, hatamani hata uwe na stress hata kidogo. Lakini wewe kwa sababu hujui kuwa unapendwa, unakomaa na stress za kwako. Shida ni kwamba unapambana na hali yako, wakati Mungu anataka yeye apambane na hali yako wewe. Na wewe unakomaa kupambana na hali yako. Na kwa bahati mbaya unapambana na hali yako wakati hauna hata uwezo wa kujipambania mwenyewe. Hauna huo uwezo. Hauna uwezo hata wa kutafuta hela ili kusudi upate chakula cha siku hiyo. Huna. But God ana opti kukusaidia, lakini wewe unajikuta kama unatakiwa kujisaidia mwenyewe. You don't trust the love of God. That's a problem. Nataka nikuambie siku ya leo katika jina la Yesu kwamba Mungu anakupenda, na kwa sababu anakupenda hata kuacha ulale njaa, na kwa sababu anakupenda anajishughulisha sana na mambo yako, kwa sababu anakupenda hata acha uangamie katika jina la Yesu, hata acha uteseke, hata acha uishi maisha ya kubeti, hata acha maisha yako yao ya kubeti, ya kulabdisha kwamba pengine kesho nitakula au nisitakula. God will not allow that because He loved us, because He loves you. Jambo la pili, focus ya Mungu, target population ni ipi? Maana yake unaweza ukasema sawa, Mungu alitupenda, lakini kuna baadhi ya watu tu ambao Mungu aliwapenda. Sasa nataka nikuonyeshe target population ya Mungu ilikuwa ni wapi, focus area ya Mungu ilikuwa ni wapi. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo kumbe target group ambayo Mungu alifocus ni ulimwengu. Naposema ulimwengu namaanisha dunia na kila kijazacho dunia. Kwa hiyo kama alipenda dunia nzima, maana yake kama wewe ni masikini, Mungu alikupenda. Kama wewe ni tajiri, Mungu alikupenda. Kama wewe ni mzinzi, Mungu alikupenda. Kama wewe ni yatima, Mungu anakupenda. Kama wewe una dhambi, Mungu anakupenda. Kama wewe hauna dhambi, Mungu anakupenda. Kama wewe ni mvivu, Mungu anakupenda. Kama wewe ni mchapakazi, Mungu anakupenda. Kama wewe ni mzungu, Mungu anakupenda. Kama wewe ni mtu mweusi, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda vile ulivyo. Mungu anakupenda tu hata kama una dhambi. Mungu anakupenda kwa sababu target Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu maana yake ni kila kitu kilichopo katika dunia nzima na sayari zake zote. God loves. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Sasa nilisema sitasoma maandiko mengi, lakini naomba tu niruhusu. Roho Mtakatifu amenipitisha hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Rabakata seketeba. Hili katabako seketema yandarabasi. Rakatabako seketeba. Mungu alipoumba dunia, baada ya kuwa ameumba kila kitu, baada ya kuwa Mungu ameumba kila kitu, aliona kila kitu ni chema. Aliona kila kitu ni chema. Manake alipenda kila kitu. Akasema this is wow. Ngoja nikutafutie ule mstari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mwanzo 1:18. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu 8:18b. Mungu akaona kuwa kila alichokifanya ni chema. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wewe tayari ni mwema. Yani wewe unapendeza kwa Mungu. Wewe ni kivutio kwa Mungu. Una sifa ya kuwa kitu kinachovutia, kitu cha kupendeza.
Sijui kama kuna mtu bado anaanza kunielewa kidogo. Yani tafsiri ya hili andiko ni kwamba Mungu kila alichokiumba aliona ni chema, na ndio maana aliupenda ulimwengu wote, kwa sababu kila alichokiumba kwenye ulimwengu aliona ni chema. Tafsiri yake ni nini sasa? Tafsiri yake ni kwamba vile ulivyo, Mungu anakupenda. Kwa hiyo anakupenda vile ulivyo. Wewe ni mlemavu, Mungu, wewe uko kwenye target ya Mungu. Wewe uko kwenye target ya Mungu. Wewe ni yatima, uko kwenye target ya Mungu. Wewe una hali gani yoyote, mention it, you just mention it, kwa sababu umeingia, uko katika ulimwengu. So long as uko duniani, wewe ni target ya Mungu. You are the target of the Lord. You are the target population of the Lord. You are the target population. Yani wewe ni target ya upendo ya Mungu. Yani katika wale watu, ukisema kwamba okay, tunataka kuweka kundi la watu ambao wanapendwa na Mungu, mojawapo is you. Uko kwenye ile group la watu wanaopendwa na Mungu. Ni vile tu shetani amekupiga matukio mengi yanayokufanya uone kwamba vile kama Mungu hakupendi, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakupenda. Na kwa hiyo anakupenda kwa sababu alikuumba, na kwa sababu alikuumba alitamka kwenye Mwanzo 1:18 kwamba kila alichokifanya aliona ni chema. Na kwa sababu aliona ni chema, maana yake alikikubali. Kwa hiyo Mungu anakukubali kinoma. Yani sema tu, mwanangu, wewe unajishusha thamani yako. Yani Mungu anakukubali hivyo hata kama una madhaifu, unatendaga dhambi kila siku. Wewe unatenda dhambi sana, lakini mwanangu, Mungu anakupenda kuliko unavyofikiria. Wewe ni target ya Mungu. Wewe ni target ya Mungu. Wewe ni target ya Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni target ya upendo wa Mungu. Wewe ni target ya upendo wa Mungu. Wewe ni beneficiary. Mfano, akitokea mfadhili akasema kwamba nataka nipeleke msaada kwa nchi za Afrika, especially pengine Tanzania, kwenye jamii ya watu masikini, ile target ambayo huo msaada utawafikia wale masikini, manake na wewe umo, manake na wewe ni beneficiary, mnufaika wa ule msaada. Sasa the good thing, habari njema ni kwamba target population ya upendo wa Mungu ni dunia nzima, including you. Sijui kama kuna mtu ameanza kunielewa kidogo. That's the love of God. Kwa hiyo ni target population. Okay, jambo la tatu. Rabakatapako sekete bayanda rabaseke. Thamani yako ni kubwa sana, na ndio maana Mungu alitumia upendo mkubwa sana. Mtu unayempenda sana, hata ukimpatia kitu, unampatia kitu cha thamani sana. Thamani yako ni kubwa. Thamani yako ni kubwa kwa kiwango ambacho Mungu alimtoa mwanae wa pekee. This is deep. Imagine Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Thamani yako ni kubwa kiwango ambacho Mungu aliamua kumtoa Yesu wa pekee. Alikuwa na Yesu mmoja tu. Angeweza kusema hata watoe malaika, kwa sababu malaika wako wengi. Angesema okay, nimtoe Gabrieli aende akashughulike na hawa viumbe. Lakini alipojaribu pengine kumtoa Gabrieli au Mikaeli au malaika au wazee 24, akaona yani hawa bado wako kwenye level ya chini. Namna ninavyompenda huyu mwanadamu, ili niweze kuonyesha upendo wangu kwake, hebu nitoe kilicho cha thamani sana, the maximum thing. Alafu kwa bahati nzuri, yani Yesu alikuwa ni mmoja tu, only one Jesus. Hakuwa na wa Yesu wengi, yani mwanaye alikuwa huyu mmoja tu, anaitwa Yesu. Ndiye huyu ambaye akaamua kukupatia wewe. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa tayari amkose mtoto wake kwa wakati huo ili wewe upate. Alikuwa yuko tayari amkose Yesu mbinguni, amkose mtoto wake wa pekee ili wewe upate. This is great love. Ni thamani hali ya juu sana. Hii inaonyesha ni kiwango gani Yesu anakupenda. Na ndio maana wewe ni mjinga sana. Kuna muda unajifikiriaga vibaya, kuna muda unajifikiria hovyo sana. Yani kuna muda wewe unajidharau sana, wakati Mungu amekuthamini kuliko alivyojithamini mwenyewe. Imagine anatoa kitu chake cha pekee. Wewe sasa nikwambia hata utoe 10,000 umpatie Mungu saizi uwezi. Hata kama ukitoa utatoa kwa kubeti, kwa kunungunika kwamba yani 10,000 ndio toa, nataka kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka mmoja hii 10,000 inazaa, kwa sababu nimempa Mungu 10,000 izae. Unaingia kwenye maombi, izae kwa jina la Yesu, izae kwa jina la Yesu, because you have very little love to God. Lakini imagine Mungu ametoa, ni sawa, Mungu ametoa kila kitu alichokuwa nacho for you. Awarabakatabaseke. Mungu anakupenda sana, ndio maana ametoa kitu cha thamani sana. Ndio maana amemtoa Yesu mmoja tu kwa ajili yako wewe, katika jina la Yesu. Jambo la 4.
the chance is for everyone. Hii chance ni ya kila mtu. Ndio maana anasema kila amwaminie. Kwanza tulisema target population ya huo upendo. Target population ya huo upendo ni kwa watu wote duniani, kwa kila kiumbe. Lakini ukija hapa sasa, kuna formula waga kwenye Excel, kwenye Microsoft Excel waga tunawekaga formula inayosema pengine ukijumlisha seli A, B, C, D, kila seli itakuwa na added value kwenye kitu fulani. Sasa kwa lugha nyingine, mtu anayequalify sasa kupokea huo upendo, maana yake ni yule anayemwamini Yesu. Yani wewe ukimwamini Yesu una qualify kupata faida zote ambazo huyu Yesu amezitoa kwa ajili yako. Ndio maana akasema kwamba kila amwaminie asifanye nini? Asipotee. Ninapenda ili andiko, kila amwaminie asipotee. Sasa asipotee wapi? Hapa ndio ambapo tunajichanganyaga. Tunajuaga asipotee kwamba tu aende mbinguni. It's okay, hiyo ni moja wapo. Lakini unapomwamini Yesu hautapotea kwenye njia zako zote. Hautapotea kwenye game mwanangu, ukimwamini Yesu. Hautapotea. Wewe huaga unasahau ili andiko. Wewe umelifanya ili andiko very spiritual kwamba unawaza tu mambo ya mbinguni na kwenda mbinguni, lakini kiukweli ili andiko lina cover kila engo ya maisha. Ukimwamini huyu Yesu mwanangu, hupotei kwenye game. Ukimwamini huyu Yesu mwanangu, hupotei kwenye hatima yako. Ukimwamini huyu Yesu mwanangu, hupotei kwenye malengo yako. Ukimwamini huyu Yesu mwanangu, hupotei kwenye mipango yako ulionayo. Huwezi kupotea kwenye njia, huwezi kupotea kwa sababu umemwamini Yesu. Harabakatabakaseke. Biblia inasema kwenye Isaya kwa habari ya njia ile, hata kama watakuwa wajinga, japokuwa hata kama wakiwa wajinga hawatapotea. Hautapotea katika jina la Yesu. Okay, kwa hiyo kumbe ili usipotee, mwamini Yesu. Mwamini Yesu usipotee. Mwamini Yesu usipotee usipoteze. Usipoteze, hutapoteza ukimwamini Yesu. Huna cha kupoteza ukimwamini Yesu. Maisha yako yatakuwa na mafanikio makubwa kwa sababu hautapoteza chochote ukimwamini Yesu. Ukimwamini Yesu hautapoteza, haupotezi. Ukimwamini Yesu haupotei kwenye game. Ukimwamini Yesu unakuwa valid muda wote. Ukimwamini Yesu unakuwa ndio habari ya mjini, maana haupotezi. Unajua watu waliopoteza wanavyokuwa? Watu waliopoteza ni watu ambao kuna vitu walitakiwa kuwa navyo lakini hawana. Kuna maono ambayo walitakiwa kufanya kazi ndani yao lakini hawana. Kwa lugha nyingine, Yesu ni kama activative agents ambaye akiingia ndani yako ukimwamini, anaenda kuactivate mifumo yote katika maisha yako ili kusudi iweze kuoperate kwa mujibu wa wewe ulivyoumbwa. Kwa hiyo kuna watu ambao kuna vitu vingi vimekufa ndani yao kwa sababu hakuna Yesu ndani yao. Yesu anapoingia anasababisha uzima. Uzima maana yake kuwa live ndani, kuwa live, anaku-update, unakuwa live. Kila system ambayo iko ndani yako itakayosababisha wewe ufanikiwe, itakayosababisha ufike mbinguni, itakayofanikiwa upate neema, itakayosababisha upate neema ya Mungu anaenda kuactivate, unakuwa live. Sasa ndio maana ya kutokupotea. Watu waliopotea ni watu ambao mifumo yao imekufa. Watu waliopotea ni watu ambao kuna vitu havifanyi kazi ndani yao. Unashangaa mwili umekuwa na magonjwa mengi. Unashangaa kuna mifumo ya uchumi imekufa. Unashangaa huyu mtu hana kibali, haonekani popote kwa sababu hayuko live. Haonekani kwa sababu mifumo imekufa. Mtu akifa anakuwa hayuko live. Mtu akisha kufa hawezi kutambulika popote. Mtu akisha kufa huwezi kumsikia popote. Anakuwa amekufa, yuko kabrini, maisha yanayoendelea ni kufa. Lakini Yesu unapomwamini anakuactivate, alafu unakuwa live. Kuwa live maana yake utasikia, utaanza kuonekana. Mtu ambaye ni yuko hai huwa anaonekana. Kwa hiyo utaanza kuonekana tu. Watu watajua kwamba kuna mtu sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kuna mtu ameanza kunielewa sasa. Kuwa live ni kuonekana. Sasa anaposema kila amwaminie hatapotea, maana yake atakuwa live. Maana yake ataonekana. Kwani wewe unasoma Biblia gani mwenzangu? Kwa nini ili andiko wewe unalifikiria kwa lengo moja tu? Ili andiko lina lengo nyingi sana. Kuwa live, asipotee. Maana yake usipotee kwenye game. Maana yake uwe live.
watu wakitaka wakuletee zawadi wakukute, watu wakihitaji mtu wa kuwasaidia kwenye shughuli zao wakuone wewe, unakuwa active, antena zako zinakuwa live. Rabakatabasheketebaya, antena zako, connection zako zinakuwa live. Ndio matokeo ya kumwamini Yesu. Unakuwa live, hupotei kwenye engo, hupotei kwenye game. Kuna watu wamepotea kisiasa, kuna watu wamepotea kiuchumi, kuna watu wamepotea kwenye ajira, kuna watu wamepotea kwenye eneo la familia. Yani mtu ambaye unakuta hayuko live, kwa hiyo hana mchango kwenye familia, lakini pia hakutani na fursa kwa sababu amepotea, hayuko live. Sasa kazi mojawapo ya mtu atakayemwamini Yesu, Mungu anachokifanya, anamfanya huyu mtu awe live, asipotee. Alafu bali awe na nini? Bali awe na uzima wa milele. Kwa tafsiri nyingine, manake utakuwa live, utakuwa na uzima kwenye kila eneo, milele na milele. Ukiona kuna muda unakatika, yani unakuwa live, ni kama redio ambayo inakuwa imewaka, unaisikia iko live, inasikiliza, mawimbi yanasoma, frequencies zinasoma, afu baada ya muda unashangaza imekata, hiyo redio haisikiki tena. That's a problem. Kumbe target ya Mungu au lengo la Mungu ni kuona kwamba unapokuwa live, maana yake frequencies zinasoma muda wote. Mwanangu, maisha yako yote frequencies zako zinanasa. Wakati Mungu ameandaa watu walete faida kwenye maisha yako, muda wote Mungu akikutafuta anakupata. Unajua kilichotokea Mungu alipofika kwenye bustani ya Eden, kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, baada ya kuwa Adam na Eva wamekula lile tunda la katikati, Biblia inasema kwamba Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Tafsiri yake ni kwamba Adamu hakuwa live kwa sababu kwenye rada ya Mungu akimuona Adamu anaona hasomi kwenye rada, kwa sababu he is not live. Hasomi kwenye rada kwa sababu hayuko live. Na unapokuwa live, maana yake kunakuwa na connection kati ya baraka za Mungu na maisha yako moja kwa moja. Lakini unapokata frequency, maana yake Mungu anaanza kukutafuta. Alikuwa anategemea apitishe uzima kwako, lakini hakuoni kwenye mfumo, hausomeki, GPS zako hazisomi kwenye system. Na ndio maana kuna baraka nyingi zinapishana na wewe kwa sababu hauko live. Nataka nikwambie, unapokuwa live spiritually, unapokuwa na uzima, maana yake unakuwa live. Maana yake haupotei kwenye mfumo wa Mungu, unakuwa live kwenye mfumo wa Mungu. Kwa hiyo kila baraka ya Mungu ambayo ameiamuru iwaendee watoto wake duniani lazima itakukuta, kwa sababu baraka za Mungu huwa na tabia ya kuenda kwa watu mahususi ambao wanasoma kwenye mfumo wa kimungu. This is deep. Kuna mtu bado hajanielewa. Okay, listen. Baraka za Mungu huwa zinakuwa allocated kwa watu duniani. Zinapokuja kwa watu duniani, huwaga zinanaswa na watu ambao wako live spiritually. Kwa hiyo nafsi yako inapokuwa live, ndio ina uwezo wa kunasa baraka za Mungu katika maisha yako, provision za kimungu katika maisha yako. Uwezesho wa kimungu unanaswa na watu ambao wako live. Ndio maana usipokuwa live, kuna vitu vitakupita. Utakuwa unashangaa tu kwamba, lakini mbona hiki mimi sipati, mbona wenzangu wanapata mimi sipati? Why? Because you are not live. Activate your spirit today. Activate your spirit today. Hebu activate nafsi yako siku ya leo katika jina la Yesu, na kuombea uwe live sasa kwa jina la Yesu. Get live, kuwa live. Kuwa live sasa katika jina la Yesu. Nina activate sasa moyo wako uwe live kupokea baraka za Mungu. Frequency zako zianze kusoma sasa. Na guess what? How to connect with Jesus is to trust Jesus. Ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika jina la Yesu, kuwa live sasa, ili uweze kupata connection ya moja kwa moja na Mungu, ili uweze kupata connection ya uzima na Mungu, ili uweze kupata connection ya baraka na Mungu, ili uweze kupata connection zote za kimbingu. Kuwa live. Activate your system now. Ninafata pate pasi katika jina la Yesu Kristo. Sasa ili uweze kupokea baraka za kimungu, lazima mfumo wako wa ndani uwe live, uwe na uzima. Kuwa na uzima ndio kuwa live.
Kuwa live ni kuwa na uzima, kuwa na uzima. Sasa nataka nikuombee, lakini kabla sija kuombea, kuna watu ambao hawako live, mifumo yao imekufa kwa sababu hawajamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo connection yao na mbingu imekatika. Nataka nikurejeshe kwenye mfumo kwanza. Hebu fuatisha maneno haya, wewe ambaye unatamani kurejeshwa kwenye mfumo wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nimesikia habari zako na upendo wako kwangu na jinsi unavyonitakia mema. Ninaomba sasa unisamehe dhambi zangu, unitakase dhambi zangu, unioshe kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaokoka na kukuamini wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na kazi zake zote katika jina la Yesu. Ninakukubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani yangu, badilisha maisha yangu, badilisha mfumo wangu, nifanye kuwa hai tena katika jina la Yesu, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanafunzi huyu ambaye siku ya leo amekukubali wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninambariki, namtoa katika giza kwa mamlaka ya jina la Yesu, na muingiza katika ufalme wa pendo lako Mungu katika jina la Yesu. Atakuwa na atafika mbinguni. Tunda hili litakaa, litazaa katika jina la Yesu Kristo, na litadumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema yako Mungu imfunike mtoto wako katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa katika jina la Yesu, amen. Amen, amen. Naomba unitafute kwa namba ya simu 0621029725. Wewe ambaye umemkubali Yesu siku ya leo, unitafute kwa hii namba. Uliyekiri hii sara ya toba, nitafute kwa hii namba 0621029725. Mungu akubariki, siku yako imebarikiwa, utabarikiwa sana katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Naomba nikuache na ujumbe huu, kuwa live katika jina la Yesu. Amen.